Habari ndugu mpenzi wa channel yako pendo ya Bongo Money. Leo imekuwa ni siku nyingine tena ambapo tutaenda kuangazia ni jinsi gani unaweza ukatumia au ukafanya uwekezaji kwenye platform ya Bitcoin au kwenye website ya Bitcoin ambayo inahusiana na mambo ya cryptocurrency. Na kama hujawahi kuwekeza au hujawahi kufanya uwekezaji ambao unahusiana na mambo ya cryptocurrency au Bitcoin, hebu usifanye uwekezaji kama haujaangalia hii video vizuri hatua kwa hatua mpaka ukahakikisha umefahamu namna ya uwekezaji, lakini ukafahamu faida za uwekezaji, lakini pia ukafahamu hasara, lakini pia ukafahamu ni salama kiasi gani kuwekeza, na ukachukua hatua yako ya moja kwa moja kuamua kuwekeza katika hiyo website au katika cryptocurrencies ambayo inaitwa Bitcoin. Kama ni mara ya kwanza unaingia katika channel hii, basi naomba ufanye hatua ya kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ili tuweze kuungana kwa pamoja. Na kama umeona kabisa mafunzo haya yanaweza kukusaidia na pia unahitaji kupata mbinu mbalimbali za kuweza kujiingizia kipato kwa njia ya kimtandao, especially kupata digital monies au kupata digital programs ambazo zitakufanya wewe kubadili kuwa fursa au kubadili kuwa fedha, au especially kwa watu ambao wanatumia smartphone lakini pia laptop na desktop. Kwa hapa ni sehemu sahihi ambapo utaenda kujifunza namna kutengeneza pesa kidigitali. Basi bonyeza alama nyekundu hapo ili kuweza kuungana moja kwa moja. Bila kupoteza muda, kumekuwa kuna uvumi mkubwa sana juu ya uwekezaji wa cryptocurrency especially Bitcoin kwamba ina faida kubwa sana. Na watu wengi sana wanasema ukiwekeza basi unaweza kupata faida, na watu wengi sana wameingia kwenye uwekezaji na wakiamini kabisa tutaenda kupata faida kubwa. Lakini faida watu wanapata, lakini kinachokuja kuwa tatizo mpaka watu wanaingia kwenye hasara kubwa ni kwa sababu wanakuwa hawajaweza kuijua vizuri ni namna gani unaweza ukaitumia, wakaijua vizuri kiundani, lakini pia wakapokea taarifa muhimu ambazo zinakuwa zinabadilika kila siku, lakini pia wakajua mabadiliko ya viwango vya kupanda na kushuka ambapo vitakufanya wewe upate faida au uingie hasara katika uwekezaji mzima wa Bitcoin. Sasa hebu tuende hatua kwa hatua ili tuweze kujifunza tena kwa pamoja. Na kama ulikuwa shuhuda umeziangalia video zilizopita, na kama bado hujaziangalia video mbili zilizopita, basi chukua hiyo hatua uweze kuziangalia hizo video ambazo nazo zitakupa elimu ya kutosha, lakini ukichangia na hii hapa pia itakuongezea maarifa zaidi kabla haujaanza uwekezaji ili usije ukaingia hasara. Kitu cha kwanza ambacho tutaenda kuangalia sasa, uwekezaji wa Bitcoin ni nini? Uwekezaji wa Bitcoin ni kama vile unavyoamua kuchukua fedha yako na kuwekeza katika ardhi au katika madini, ni sawa sawa vile unavyowekeza. Lakini unapokuwa unawekeza, lengo lako ni kwamba unataka faida kubwa kutokana na uwekezaji ambao utakuwa umeifanya kutoka katika sarafu husika ambayo utakuwa umewekeza, especially katika aina hiyo ya sarafu. Na katika tutorial zilizopita tulijifunza kuna sarafu za aina nyingi sana, lakini leo tumekuwa tunazungumzia Bitcoin, kwamba kwenye Bitcoin ni namna gani unaweza ukawekeza. Sasa unapozungumzia uwekezaji mzima, kwa hiyo ni ile hali ya kuwekeza kiasi fulani cha fedha kwa kununua zile sarafu za kidigitali ili uweze kuhakikisha kwamba unajiingizia faida kupitia uwekezaji kwa njia ya Bitcoin. Ni kama vile unavyoamua kuwekeza kwenye ardhi, kwenye dhahabu, ni vile vile ni sawa sawa na uwekezaji ambao unaofanya, lakini lengo kubwa inakuwa ni kwa ajili ya wewe kuhakikisha kwamba unapata faida, ingawa kuna muda mwingine sasa inakupelekea wewe upate hasara, na hii inatokana pia na ukosefu wa elimu ya kutosha ya namna ya uwekezaji kwenye Bitcoin, lakini pia ni kutokufuatilia zile habari au kufuatilia zile mambo muhimu au kuangalia video ambazo zinatoa mafundisho ya Bitcoin kama hizi hapa. Unakuta mtu anaangalia kwa kuskip au hawezi akamaliza video yote, lakini pia anaangalia nusu na focus yake kubwa inakuwa ni kupata faida, lakini sio kukijua kile kitu anachokifanya na kwa namna gani anaweza kutengeneza faida na kwa namna gani anaweza kupata hasara, lakini ni kwa namna gani akazipokea zile taarifa za muhimu ambazo zinatoka kila siku ambazo zinaonyesha mabadiliko ya sarafu kupanda pamoja na kushuka, ili aweze kuwa na elimu ya kutosha kabla hajaingia kwenye zoezi zima la uwekezaji, au wakati akiwa kama mwekezaji awe sambamba kabisa kuzipata hizo taarifa ili kuepusha hasara ambazo sio za lazima na kutengeneza faida ya kutosha kwa njia hiyo ya kidigitali. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba, je, Bitcoin ni salama au hii cryptocurrency au fedha za kidigitali, sarafu za kidigitali ni salama? Sasa jibu ni kwamba fedha za kidigitali
siwezi nikupa 100% kwamba ni salama. Uwekezaji ni salama kwa kiasi fulani, na ndio maana unashauriwa kabisa katika swala zima la uwekezaji usiwekeze hela kubwa sana ukiwa bado haujaijua system vizuri namna inavyofanya kazi. Lakini pia ukiondoa ule wasiwasi au ile hasara kubwa ambayo unaweza ukaipata, ndio maana unatakiwa uwekeze kile kiasi ambacho utakachokiwekeza hakita asili mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo kwa kiasi fulani, kwa asilimia fulani ni salama sana kwenye uwekezaji, kwa sababu sasa hivi nimekuwa ni soko huria, watu wengi sana wanawekeza na baadaye wanapata faida, wanatoa tena kesho tena wanazidi kuwekeza. Lakini sio salama kwa asilimia zote. Lakini pia sio salama kwa sababu moja wapo ni kwamba sasa hivi kumekuwa kuna website nyingi sana zimefunguliwa ambazo ni fake, wanauza Bitcoin. Watu wengi sana wamejikuta na invest afu baadaye wanaingia hasara, kwa sababu zile website ambazo walikuwa wamewekeza tayari zinakuwa ni scammers au ni za matapeli, wanafanya tu utapeli wa mtandaoni. Kwa hiyo unakuta pia kuna shida ambayo ipo inayofanya kwamba usalama pia uwe mdogo kupitia zile applications ambazo zinatengenezwa au website ambazo zinatengenezwa zinakuwa ni fake. Kwa hiyo zinasababisha watu wana invest, ukisha invest baadaye wanajikuta watu hawapati returns ambapo walikuwa wanategemea kwamba wapate faida, hawapati faida. Kwa hiyo hapo ndipo inapokuja kuwa changamoto, especially kwenye swala la usalama. Lakini usalama wa pili tumesema tunaangalia kwenye swala la kuwekeza. Usiwekeze kile kiasi ambacho ukiingia hasara unaweza ukaharibu maisha yako au ukaathiri maisha yako kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo basi unapaswa kuwekeza kiasi kichache ambacho utakapopata faida basi upate faida, lakini utakapopata hasara sasa, ambao ndo mlengo husika haswa, ili upate hasara kiasi ambayo haitakuathiri kutokana na kiwango kile ambacho utakuwa umejiwekeza. Sasa kuna hatari au kuna athari ambazo unaweza kukutana nazo wakati wa kuwekeza katika Bitcoin. Nazo ziko tofauti tofauti, kwa sababu kwa kadri unavyowekeza kiasi kikubwa katika Bitcoin au kwenye Bitcoin au unavyonunua hizo sarafu kwa kiwango kikubwa sana, ndivyo unavyokuwa na riski kubwa ya kupata hasara, lakini pia unakuwa na access kubwa pia ya kupata faida. Kwa hiyo kwa kadri kiasi ambacho unakuwa unawekeza ndicho kiasi ambacho unaweza kupata faida zaidi au ukaingia hasara zaidi. Kwa ndio maana unatakiwa uwe na uchaguzi mzuri, especially pale unapokuwa unafanya maamuzi ya kutaka kuwekeza katika sarafu ya kidigitali ambayo inaitwa Bitcoin. Sasa athari ya kwanza inaweza kuwa ni kubadilika kwa bei. Bitcoin mara nyingi inabadilika kwa bei kwa siku, inaweza kubadilika kwa asilimia chache, lakini kuna siku zingine inakwenda inabadilika mpaka asilimia 20, 25 mpaka 30, kitu ambacho kinaweza kukaa hatarishi sasa kwa mwekezaji ambaye amejiwekeza na akitaka apate faida kwa siku hiyo. Mfano, unakuta labda ulinunua Bitcoin, especially maybe tuseme labda ulinunua shilingi 10,000, alafu baadaye unakuta baada ya muda labda risali moja au masaa mawili unakuta ile Bitcoin kwenye kuuza sasa, wakati umenunua shilingi 10,000 lakini kwenye kuuza unakuta unatakiwa uuze 6,000, imeshashuka, au uuze 7,000 tayari. Kwa katika hilo tayari unakuwa umeshaingia hasara kwa wakati huo. Sasa ikienda viral zaidi huaga inaporomoka zaidi, lakini pia kuna wakati inapanda zaidi. Inavyopanda zaidi ndio wakati sahihi ambao unatakiwa utoe. Kwa hiyo ni athari mojawapo, ni kule kubadilika kwa bei au kwa thamani ya Bitcoin. Kwenye swala la usalama, Bitcoin haijawahi kudukuliwa, lakini nafikiri inakuwa ni kwa sababu ya ule uimara, labda kwa siku za usoni, kwa sababu pia watu ambao wanadukua taarifa na kuweza kuharibu mfumo mzima, labda kama wapo wanaendelea na process. Lakini katika ile usalama, Bitcoin ni sehemu salama sana, kwa sababu haijawahi kupata shida yoyote ya kuingiliwa system na kuvuruga na ikafanya watu waingia hasara, kwa sababu wamesha invest alafu ikawa imedukuliwa na wale ambao wanadukua kwenye mitandao, especially wale ambao wanaenda kinyume na mitandao na kuhakikisha kwamba wanachukua fedha au wanaziiba zile sarafu ambazo zimehifadhiwa, kwa sababu iko imara sana na imetengenezwa vizuri sana. Swala zima la kubadilishana fedha limekuwa nalo linaleta changamoto au linaleta athari, kwa sababu kuna wakati pia watu wanapobadilishana thamani kadri inavyozidi kushuka, na pia huwa mtu anaweza kaingia hasara, kama tulivyosema awali kwamba kwa kadri jinsi bei inavyokuwa inazidi kushuka, ikiwa tofauti na ile ambayo ulinunulia. Kama ulinunulia bei ya juu afu ikawa inaendelea kuuzwa bei ya chini,
kwa tayari moja kwa moja utaingia sana, lakini ile thamani itakapopanda tayari unapata faida. Kwa sababu kwenye kubadilishana kuna athari, kwa sababu kuna watu wengine ambao ni mawakala au ni maagent ambao wanauza hizo Bitcoin sio waaminifu. Kwa hiyo inaweza kusababisha pia ukapoteza fedha zako. Unachotakiwa ni kufanya kwamba mtu ambaye unabadilishana naye uhakikishe kwamba feedback au mrejesho wake uko 100% ili uweze kuwa salama katika soko zima au katika swala zima la mabadilishano ambayo tunaita exchange. Je, Bitcoin ni salama katika kuwekeza? Bitcoin ni salama katika kuwekeza kwa sababu Bitcoin sasa hivi karibu 70 mpaka 80 imekuwa inatumika sana ulimwenguni, hasa katika makampuni mbalimbali. Pia wameanza kupokea Bitcoin kama mahoteli, wameanza kupokea Bitcoin kama sarafu ambayo pia inaaminika, ambao unaweza kufanya mauzo. Wa kampuni kubwa ambazo zinashiriki katika soko zima la Bitcoin au exchange for the Bitcoin, kuna MicroStrategy, kuna Square, kuna PayPal na zingine nyingi sana ambazo zinashiriki kutumia mfumo wa sarafu za kidigitali za Bitcoin. Lakini pia siku hizi pia hata kwenye usafiri mbalimbali wanapokea, kwenye mahoteli wameendelea kupokea, na kampuni mbalimbali zinapokea hizo pesa za kidigitali za kutumia Bitcoin. Hata kwenye baadhi ya platform za online za kufanya payment, unavyotaka kununua kitu, basi kuna option ya kutumia Bitcoin, kwa sababu sasa hivi mtandao umekuwa mkubwa sana na tayari imekuwa ni kivutio cha watu, kwa sababu pia hauna mlolongo mrefu ukilinganisha na pesa zingine ambazo tunazitumia katika hali ya kawaida. Kivutio kikubwa imekuwa ni MicroStrategy ambayo ilinunua zaidi ya 70,000 Bitcoins yenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 1.8 mnamo Disemba 12, 2021. Ilikuwa imechukua hizo Bitcoin zote kama 70,000 kwa ajili ya matumizi yake yenyewe, ambayo sasa ilikuwa ni tofauti ukilinganisha na kampuni zingine ambazo zilikuwa vinachukua kiasi kichache. Hii ilikuwa imechukua kiasi kikubwa sana au kimeinvest kiasi kikubwa sana kwenye shilingi ya Bitcoin, kwenye sarafu ya Bitcoin ambao tunasema ni sawa na bilioni 1.8 ambayo ilikuwa ni 2021. Ukiachilia hapo, ingawa sasa tabia za uchumi zina tabia ya kubadilika mara kwa mara, lakini kubadilika kwa uchumi mara kwa mara hakuwezi kukaathiri soko la Bitcoin, kwa sababu Bitcoin haifungamani na sehemu yoyote. Yani kwa sababu pia Bitcoin haimilikiwi na benki kuu wala haimilikiwi na serikali yoyote ile, na ndo kitu ambacho inafanya kwamba Bitcoin isiweze kuathiriwa na uchumi wa dunia au uchumi ambao unatokana na serikali au na mabenki, kwa sababu yenyewe haimilikiwi na taasisi za kiserikali au benki kuu, haipo katika mfumo wa benki za kawaida, na ndio maana haiwezi ikaathiriwa na hiyo mifumo ya kibenki au ya kiserikali, na imeundwa tuna watu binafsi, na ndio maana tunasema kwamba blockchain inakuwa inaondoa zile chain za kuanza kwamba pesa ipitie benki, itoke benki fulani au itoke hatua fulani na kuja hatua fulani. Hivyo basi kwa inakuwa ni ngumu sana hii fedha ya kidigitali ambayo ni Bitcoin kuweza kuasiliwa na mifumo ya kawaida au ya kitamaduni ya fedha ambazo sarafu za kawaida ambazo tumezoea kuzitumia kama vile shilingi, lakini US dollar, kuna euro na zingine nyingi sana kwacha na kuendelea ambazo tunazitumia sana kila siku. Bitcoin ni sehemu salama kabisa ambapo watu wengi wamefanikiwa sana katika uwekezaji wa Bitcoin, lakini pia kuna watu pia wengi pia ambao wameingia hasara. Lakini nafikiri athari za hasara nimeshaelekeza huko nyuma kwamba ni kwa nini watu wanapata faida sana na watu wengine wanaingia hasara sana. Lakini kwa kukumbusha tu moja wapo nilisema ni kwamba ni kutokufahamu vizuri namna au sarafu za kidigitali zinavyofanya kazi, lakini pia na kupata taarifa zile muhimu ambazo zitakufanya wewe upate maarifa ya moja kwa moja ya namna ya kutumia mtandao husika ya kutumia sarafu za kidigitali, ili kabla hujafanya uwekezaji basi uwe na elimu ya kutosha. Sasa unahitaji kiasi gani ili uweze kujiunga kwenye Bitcoin? Sasa ili uweze kujiunga kwenye Bitcoin inategemea sasa na mtaji wako ambao wewe unao kwa wakati huo. Inaweza kuwa ni 10,000, 100,000, lakini ili uweze kufanya vizuri zaidi angalau uwe na 100,000, 200,000, 300,000, milioni 1, milioni 2 ili uweze kuifanya vizuri.
Sasa kwa mtu ambaye ni mgeni kabisa katika swala zima la uwekezaji wa Bitcoin, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ni kujifunza kuhusu Bitcoin. Ina maana upate elimu ya kutosha ya juu ya Bitcoin. Lakini kitu cha pili ni kwamba unatakiwa kuunda wallet ya Bitcoin. Lakini pia ujifunze namna ya kununua Bitcoin na jinsi ya kuziuza Bitcoin. Tena ujifunze mabadilishano yenye sifa nzuri au ambayo yanaeleweka au katika mifumo ile ambayo imenyoka kama vile Binance Exchange, kuna Huobi Exchange, lakini pia kubadilishana kupitia KuCoin, na hiyo itakusaidia. Ili kuwekeza vizuri katika Bitcoin unatakiwa uzingatie haya. Uwekezaji wako mpya unapaswa kufanya biashara kwa kiasi kidogo, yani usitumie fedha nyingi sana. Lakini kitu kingine ni kwamba weka akaunti au pochi yako au wallet salama kila wakati ili kuhakikisha kwamba kuna usalama wa kutosha, kwa sababu kama tulivyokuelekeza awali na tutorial zilizopita zina maelekezo zaidi juu ya hilo. Lakini pia usihifadhi Bitcoin kwa muda mrefu sana kwenye ubadilishaji, ambapo pia inaweza kusababisha wewe uingie hasara au upate shida yoyote ambayo itakufanya wewe ikurudishe nyuma kimaendeleo, especially ni kuingia hasara moja kwa moja ambao tumeizungumza hapo awali. Lakini pia uwe karibu sana na networks au ili kupata taarifa mbalimbali mara kwa mara ambazo zinahusiana na Bitcoin, ili uweze kujua mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea, especially uwe karibu na website ya Bitcoin ili uweze kupata taarifa ambazo zitakufanya wewe uweze kuelewa kupanda na kushuka. Lakini pia uweze kujua vitu vingine ambavyo vimebadilika au thamani namna gani imeongezeka, lakini pia soko, mfumo jinsi unavyofanya kazi. Hiyo itakusaidia kabisa wewe kuwa mahiri katika kutumia soko zima la mabadilishano ya sarafu za kidigitali ili uweze kukua kiuchumi. Kwa leo nisiwe na mambo mengi sana. Kama ni mgeni na umeona kabisa hii video imeweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine, basi usiache kusubscribe hapo chini, kubonyeza alama nyekundu, lakini pia usiache kulike, kushare pamoja na kuhakikisha kwamba unatazama video zingine ambazo zinahusiana na soko la Bitcoin. Pia lakini ukihitaji msaada zaidi, kuna namba zangu zipo hapo kwenye description, unaweza ukanipigia au ukanitumia WhatsApp. Lakini vile unaweza ukaniandikia email ili kuweza kujifunza zaidi au namna gani tunaweza tukasaidiana. Lakini pia kama unataka kujifunza kazi za online ambazo nafundisha kila siku, kozi ambazo tunazitoa kila siku ambazo zinawasaidia watu wengi sana kujiingizia kipato, hizo ambazo hazihitaji investment kama tunavyofundisha katika Bitcoin au katika masoko ya sarafu za kidigitali ambazo unakuwa unawekeza, basi unapaswa kunitafuta kwa hizo namba ambazo zipo kwenye description hapo. Unaweza kanitafuta na tukawasiliana kwa njia ya WhatsApp, lakini pia ukapiga simu kawaida au kaniandikia email ukaweza kupata mafunzo kama wenzako wanavyojipatia mafunzo kupitia channel hii ya Bongo Money. Hii ni channel ya mahususi kabisa na channel sahihi ya kujifunza, especially kwa vijana, wazee na watu wote mpaka watoto. Ni channel nzuri sana kwa malika yote, ambapo unaweza kupata maarifa, na ni channel sahihi sana kwa sababu tunafundisha vitu ambavyo vina uhakika zaidi, na huwa tunafocus kwa kufuata sheria, lakini pia na kufuata kanuni mbalimbali za kimtandao bila kuvunja kanuni. Kwa ukihitaji kujifunza kazi online, basi hii ni channel yako sahihi kwa kuangalia video, lakini pia kwa kupata kozi ya masterclass ambayo naitoa kila siku ya Mungu. Watu wanaendelea kujifunza na wanajitengenezea kipato online, na watu wengi wamekuwa ni mashuhuda ambao wanafanikiwa kupitia kazi hizo. Basi naomba nisiwe na maneno mengi katika siku ya leo, na tumaini watu wamepata somo na wataenda kulitendea kazi, na itaendelea kuwasaidia kama watu wengine wanavyoendelea kunufaika na channel yetu pendwa ya Bongo Money. Basi nikutakie wakati mwema na kuendelea kuangalia vipindi ambavyo vinakuja. Tuonane katika video ijayo.